Aku ni aku ita kuita sih. Hah? Ina aku ni. Misi kani. Ayo, ini. Mwachazi ya kwanza. Mwenye ndo kwa teko. Akwa afya wapi bele tsakoza. Sogeza kidogo ba tutafute chumvi. Su atita teko.
Kamsaidia. Unakata vipi? Nakata au chakula. Luata zama hivi. Hii chatibi dalang kau kuwa. Lala. So hii ina. Takuingia. Wazee Akuwa. wanasumbua. Leo tutokona kwa. Zache naleta usingizi. Chakwa si papa. Aweka. Ameshampigia mwenzi. Na Nakotontolema. Hebu muulize tu na huyo, si anajua sehemu inapouzwa tumba. Mile. Na ile vitu ile ya kuamsha kichwa. Ujui sehemu inavyouzwa? Si golofani sasa. Golofani? Iko humu. Humu chimbo. Nimeshajua. Ye chimanyi tabi chabi. Habi. Kaita akune amana. Au chakwete aseme akho yako kuteteta. Cha ete nako baha ako mama na kwata kuputsa kweko. Ka uwako oma. Amana lulushu ne ko ichina ne. Kwata. Tukitegua hapa tunaanza kula. Yes, waita wale Ndio
ndio hivyo sasa. Unakulala lenda. Kama nakukoi kama. Mdipu huko ndio maana nipigia. Akuona. Sasa. Kaka witi. Ti tume manatin na ka ka ta. Ni ko cha me ko ta. Aku yani na kwa manaketa na Abe kadita ya hamna. Kadita ya hamna. Kaka la ki ola. ai ku kaji yako. Ini akaja ka antala jaga to. Kana kurugia wamevana mashati. Tizane. O just ya be. Ni agba boze te be ase dana. Watu wanadandia show. Ndo sabala. Ndo kwa. Aba